kwani ulikuwa unamsaidia? Suleiman alikuahidi nini kama angefanikiwa? Joni. Joni! Naambia ili uwahi kwenda kucheza karata. Unachelewa kucheza karata. Ni kwa sababu wewe sio asili yake. Naitwa Emmanuel. Siku ya leo natamani nikwambie jambo moja. Maisha yana mambo mengi sana, lakini unajua kuwa binadamu ni dhaifu. Na usipende kiumbe dhaifu. Maana dhaifu huleta hofu. Na hofu husababisha kutokujiamini. Kwa hiyo muda wote atakudhuru. Mpende Mungu tu, maana yeye si dhaifu. Ima, nimeongea na mama, nimempigia simu. Na amelizia yeye wewe kukaa hapa kwa muda wa huu mwezi huu. Mungu ambariki. Mungu ambariki. Mungu ambariki. Lakini bado kuna kitu kinaniumiza kichwa. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Pia kwenye hichi kijiji ulifuatana? Mjini Sumbwe alizaliwa Mr. Edward na mkewe Mary, ambao mimi ni wazazi wangu. Walikuwa maarufu sana kutokana na ucheshi na kushirikiana kazi na jamii. Hata mimi nilipozaliwa nilifurahia sana kuwa mtoto wa Mr. Edward, maana jamii ilimpenda sana. Na mimi alipenda sana kuniletea chocolate. Chocolate. Tarehe 25 mwezi wa 6 2011 wazazi wangu walifariki kwa kuchomwa moto. Na jamii ile ile ambayo tulikuishi nayo miaka yote. Sikuwahi kujua sababu ni nini. Lakini niliumia sana. Kwa kuwa hawakuwa tu wazazi wangu, bali walikuwa na marafiki. Tena marafiki wa karibu sana kwangu. Ndugu wenye tamaa waliziuza mali zote. Mimi nikaamua kuja katika hichi kijiji
ili niweze kutafuta maisha na kuanza maisha mapya. Sijui ni kushukuru vipi. Sijui Oscar. Sijui niongee neno gani la shukrani kwako kwa ulichokifanya. Sijui. Da. Pole sana Ima. Ninakuahidi nitakusaidia katika kila hali na mali. Wewe ni rafiki yangu. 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 فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون yangu. Alafu unaniulizia kuhusu John wewe kama nani? Eh? John ni bwana? Jamani. Nini wewe? Unaniita mimi Dan? Unaniita mimi Dan? Mara ngapi nimekuonya kuniita mimi Dan? Nakuuliza Fuck!